لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. I can't explain. صلى الله عليه وسلم ونسمى خيركم من تعلم القرآن وعلمه مبورين نيولي أنباء مجفونز القرآن هلف وكيلمش وانيني نمبورا هوي كسباب هوي ساسا أنا فنديشا موانغوزو غايدس إلي وات وإيشي فيزوري مايشا ياو هابا دنياني نعمل ياو وإيشي فيبي إبادزا وإيشي فيبي إلي وات نصر آخرة wapate pepo. Kwa hiyo sasa huyu ambaye anawafundisha watu guidance ili waishi kwa salama na amani katika nchi hii au dunia, halafu na huko akhera wapate matunda ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa wanaofundisha hawa ndio khair. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mbora wenu ni yule ambaye anafundisha Qur'ani halafu akai anasoma Qur'ani halafu anaelimisha. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabainisha fadhila za kutoa elimu. Anasema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ala samawati wal ardh, na wale watu wanaoishi mbinguni na ardhini, yani binadamu na kila kinachoishi katika ardhi hii, hatta namlata fi juhriha, mpaka mdudu mdogo sisimizi tunaita Kiswahili, unaona, ambaye yuko ndani ya shimo lake katulia humo ndani, wa hatta alhuta fil bahri, mpaka samaki aliyokuwa baharini, la yusalluna ala muallimin nasa alkhaira, wanamtakia maghfira na rehma yule ambaye anaelimisha watu khairi. Tena hapa sigha au lugha iliyokuja kuelimisha watu khairi, hapa haikuja dini tu, jambo lolote la khair ukimfundisha muislamu mwenzio, wewe ukaifikisha khair hii hata kwa wanadamu kwa ujumla, basi wewe mpaka na wanyama, mpaka na ndege, mpaka na wadudu, malaika wanakutakia maghfira na rahma. Unaona, hii kuonyesha kwamba swala zima la kuelimisha ni jambo muhimu mno, lakini swala la kuelimisha dini ni muhimu zaidi, muhimu zaidi. Sasa hapa ndugu zangu, tuangalie ni nini hukumu ya kusoma elimu ya sharia na nini hukumu ya kusoma elimu hii tunaita ya dunia, ambao watu wanaita secular, ambao sio maneno sahihi. Ndio, na secular ni kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala, elimu inamkataa Allah, lakini tuite ilmu dunia ndio labda tafahamu zaidi. Sasa Uislamu una hukumu gani juu ya kusoma elimu hizi mbili? Upande wa ilmu shar'i, wanachuoni ahlu sunna wal jamaa wanakubaliana kwamba kuisoma ilmu shar'i wewe Muislamu ni faradhu aini. Nini maana ya faradhu aini? Ni wajibu za kuhusu wewe binafsi, ni lazima ujifunze elimu ya sharia, ni jambo la lazima. Kama wewe ni mwanamchanga mpaka ukafikia umri wa ufahamu, wajibu ule unakuwa ni wa mzazi, alwali walwalida, wajibu wao kumwelimisha mtoto wao dini akiwa na umri tayari wa tamyizi wa kuanza kufahamu majambo, kuwafundisha itikadi za Kiislamu, mafunzo ya msingi ya Uislamu. Ndio pale utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi wazazi, alimu auladakum as-sala, wafundisheni watoto wenu swala, idha balagu saba, wakifikia umri wa miaka saba, wadhribuhum alaiha idha balagu ashara, na wachapeni kama wakifikia umri wa miaka kumi. Kuonyesha kwamba hili jambo linatakiwa kwa upande wa watoto wadogo kabla ya bulughu, wajibu unabaki kwa mzazi, ni faradhu aini kwa mzazi kumsomesha mtoto wake dini. Akifanya uzembe
hakufanya hivyo basi mas'ul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa juu ya wachungu wake. Kwa hiyo hawa watoto ndio wachungu wako, wewe unawajibika kisheria wewe mzazi kumuelimisha mtoto wako dini angali tayari kishafikia umri wa kupambanua kufundisha dini. Akifikia mtoto umri wa bulughu, yani balighi, ambao takriban miaka 14 15 mfano, ule wajibu unahama kutoka kwa mzazi unarudi kwa kijana yule. Yeye sasa kama mzazi mfano alifariki hakuwahi kumsomesha dini, au mzazi alizembea hakuonyesha himma na mambo ya dini, wewe sasa kijana wa umri wa miaka 14 15 unawajibika sasa kisheria kusoma kutafuta elimu ya sharia ya dini. Ndio maana nini faradhu ain, wewe mwenyewe binafsi. Huu ni upande wa elimu ya sharia, na wanachuoni wanaaidi, wanaunga mkono maneno haya, fatwa hii, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama ilivyokuja suratul namli aya 43. Tuambiwa sisi waislamu kwa ujumla, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo wanachuoni wanasema hii sigha, lugha imekuja ya amri, wal amru yaqtadi al wujub, na amri ikija kwa Mwenyezi Mungu au mtume ni lazima kuitekeleza. Kwa hiyo fasalu, wewe kama hujui, unaishi mji wa Uislamu mpaka umri wa bulughu miaka 15, hujui tahara, hujui ibada, ni wajibu kuuliza wenye kujua. Wenye kujua nani? Mashekhe, mudarrisin, walimu. Huwezi kukaa sami baba yangu hakunisomesha. Bado una fursa ya talabul ilmi min almahdi ila lahdi, bado una nafasi ya kutafuta elimu kutoka uchangani mpaka waingia mtoto wa ndani wa kaburi. Sema mimi nimeshindikana bwana, mimi bwana ndo basi sasa. Masulia yanabaki ni kwako wewe sasa. Utakuja kuulizwa juu ya neema aliyopewa ya akili na uoni na usikivu, kwa nini hukuuliza wenye kujua wakati ulitakiwa ulize wenye kujua. Hata vile vile wametumia hadithi lililoitaja punde Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim, talabul ilmi, imepokewa na Imam Ibn Majah, talabul ilmi faridha ala kulli muslimin, utafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Hapa anasema maksudio yake hasa wanachuoni, talabu ilmi ashari, alilmi shari, kutafuta elimu ya kisheria ya dini ni faradhi. Wanasema faradhi kwako wewe, aini unakuhusu wewe. Haya, ama elimu hii ambayo tunaita dunia, kule Kiswahili cha kwetu Tanzania tunaita elimu ya mazingira. Naona elimu ya mazingira, mambo ya kusoma, mambo ya dunia haya, mambo ya sciences, unaona, au mambo ya ufundi wa kidunia, ina yote elimu hizi ambazo siku hizi wanaziita secular. Wanasema hizi kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu ni faradhi kifaya. Nini maana ya faradhi kifaya? Faradhi kifaya Kiswahili chake ni faradhi yenye kutosheleza. Faradhi yenye kutosheleza namna gani? Mfano Nairobi hapa, jambo ambalo halipo, unaona. Kwa mfano kuna matatizo ya afya ya Waislamu, watu wanakufa kwa kolera lakini hakuna daktari. Kila siku tuwazika watu kolera au malaria, kila siku tuwazika, kila siku watu wanakufa, kila siku. Tutaendelea kupata dhambi kama hatujaleta daktari au kumtuma kijana wetu kwenda kusoma udaktari? Sasa pindi siku ile tukimtuma ule mtu, basi dhambi zinaanguka. Ndio maana anasema faradhi kifaya, ni faradhi yenye kutosheleza. Kasimama mtu mmoja anatosha yeye kuondolea dhambi nyinyi mliobakia. Sijui tunaelewana jama, maana tofauti baina ya faradhi aini na faradhi kifaya. Huku kwenye faradhi aini, na napenda kutoa maelezo ya ziada, ni mambo gani ambayo wewe unawajibika kuyajua? Je, unatakiwa usome mpaka uwe shekhe, mwanachuoni mkubwa? Hapana, wanachuoni wanasema
kujua mambo ambayo ni ya msingi ya dini, mambo ambayo ni fundamentals za Uislamu, kujua nguzo za imani, kujua nguzo za Uislamu, kujua mambo ambayo wewe utawajibika kuyatekeleza. Kwa mfano hili tulitoa mfano wa hija, sasa mfano wa swala, unawajibika Muislamu kuswali swala tano? Huwezi kukaa mpaka umri wa miaka 40 wasaa mimi sijui kuswali. Ni lazima ujifunze kuswali. Ili swala yako ikubaliwe, lazima ufanye tahara, uwe tahiri, usome, ujue namna mavazi yako yanatakiwa yapi, na ili swala yako ikubaliwe, uswali vipi. Yote haya amebainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wako kujifunza ili kutekeleza huu wajibu wa swala. Hivyo hivyo ukitaka kwenda kwenye hija, mfano, huwezi kwenda kibubusa kama wanavyokwenda Waislamu wengi leo, wallahi wanakwenda kama vipofu. Bahati kuna vijana kule wanasoma jamia Islamia, jamia za Kiislamu, wanawasaidia mahujaji, haya twendeni hivi pete hivi, lakini wanageuka kama vipofu, hawajui. Sasa inavyotakiwa wewe haji, kabla ya kwenda, kuspea muda wako kujifunza ibada ya hija, natakiwa nifanye nini, mambo gani kabla sijafika niyatekeleze, kabla sijafika huko, na nikifika haya nifanyeje, sijui kuna miqati, haya miqati mimi nikiingia kwa huku miqati yangu itakuwa wapi, yani sehemu yangu ya kuingilia viwanja au maeneo ya kuhiji, unaona, nifanye nini, niseme nini, nitende nini. Na haya yote alhamdulillah Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha wakati amefanya hija yake ya mwanzo na mwisho, hijjatul wadaa, na kuambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mtindo wa ibada ya hija. Hivyo hivyo kwenye swala, mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu amewafundisha Waislamu zama za zake za masahaba na yeye, halafu na wao wametunukulia sisi namna alivyoswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alisimama juu ya mimbari akawaambia Waislamu wamwangalie jinsi anavyoswali tangu takbira ihram mpaka anatoa salam. Mwisho akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mliona mimi nikiswali. Kwa hiyo sasa uwezi wewe kuingia kwenye ibada ambayo umelazimishwa bila kujifunza. Hivyo hivyo mfano ibada ya zaka, kama Mwenyezi Mungu amekujalia khairi ya mali, unawajibika kutoa zaka shar'an. Lakini sasa lazima ujue wewe uwe na mali kiasi gani ili uwe tajiri wa kutoa zaka. Watu wengi alhamdulillah inaonekana maskini, hawajui. Hawajui, mtu ana uwezo hajui atoe vipi, au pengine anao uwezo lakini hajui, je, anao uwezo au hana. Wengine hawana uwezo lakini wanatamani kutoa zaka. Shekhe, mimi nina kiasi fulani cha fedha, je, milioni moja naweza kutoa zaka? Milioni mbili naweza kutoa zaka? Kwa nini? Kwa sababu hajui nisabu ya zaka, kiwango cha kilichowekwa kisheria. Ukikimiliki mfano kama ni pesa, imekaa mwaka mmoja hivi hivi bila ya kuzunguka, unatakiwa utoe zaka, na utoe kiasi gani hajui. Haya, wengine wana mifugo, wanafuga wanyama, ng'ombe, mbuzi au hata ngamia, hajui kwamba nikiwa na ng'ombe au mbuzi au ngamia kiasi gani natakiwa nitoe zaka, tena zaka kiasi gani hajui. Sasa wewe ujue, ukishaingia kwenye utajiri kisheria, unawajibika kutoa zaka. Kwa hiyo sasa kipindi hicho unalazimika wewe kujifunza. Haya, umeingia kwenye muamala wa biashara. Ukishaingia kwenye muamala wa biashara, ni lazima ujifunze ni biashara gani halali, biashara gani ukifanya utafanya haramu. Ni ipi kasbun tayyib, chumo zuri ni lipi na chumo baya ni lipi? Bahati mbaya wafanya biashara wetu wengi sana mambo mbumbu kabisa juu ya elimu ya muamala wa biashara, wakati Mtume alikuwa mfanya biashara mkubwa na masahaba zake. Kwa hiyo miamala yote ya biashara amebainisha, ipi biashara halali, biashara haram. Ndio maana utakuta siku hizi Waislamu wengi wameingia kwenye biashara za kamari, wameingia kwenye riba. Unaona, haya mambo ya
ya makampuni ya simu haya, mobile haya, yameingiza watu katika mtihani mkubwa makamari hivi sasa, sijui huku, lakini kule kila siku ingiza namba fulani, utaingia kwenye shindano fulani fulani, ukifaulu utapata milioni 10, milioni 20. Wewe unaona unatoa hela ndogo sana. Ule kwetu Tanzania ukiingia kwenye ilo shindano shilingi 200 unaona hela ndogo sana, au shilingi 500 unaona shilingi 500 hela ndogo sana. Lakini sasa simu inatumiwa na watu karibu milioni 3, kila mmoja atoe shilingi 200. Kampuni zimepata faida kiasi gani kwa mchezo wa kamari unaochezwa hapa? Maana hii ni bahati nasibu tunaita sisi kule kwetu, kwamba unatoa pesa ukifikiria labda namba yako itashinda, utapewa milioni 10, milioni 20. Wewe binafsi unaona umepata hela nyingi, lakini pesa za ngapi za Waislamu au wanadamu zimechukuliwa kwa njia mfumo huu haramu wa riba pamoja na kamari? Sasa wengi katika Waislamu hivi sasa wameingia katika matatizo haya kwa sababu hawana elimu shar'i. Kule Tanzania kuna SACCOS zimeanzishwa, mnajikusanya kina mama au wakina baba, halafu mnapewa mikopo ya biashara midogodogo 200,000, lakini ambao ukipewa 200,000 hii ukirudisha ulipe 200,000 na 20,000 riba. Wengine wanajua sasa tufanyeje? Nyie tuleteeni basi mikopo isiyokuwa na riba. Kwa na kweli, yani utakuta Tanzania ni juzi tu ndo kumeanzishwa full pledged Islamic bank, inaitwa Amana, ndo mara ya kwanza imeingia na iko baadhi ya maeneo tu. Dar es Salaam juzi wamefungua branch Tanga, na wamefungua na Arusha. Kweli wanafanya miamala ambayo ni ya Kiislamu, haina riba. Mfanyabiashara akitaka kukopa hapewi pesa cash, anakwenda anaulizwa unataka kununua kitu gani, ambaye alete pro forma invoice ya huko bei gani, safari utalipa muda gani, mwaka mmoja. Kwa hiyo unapewa mkopo kwa muamala wa biashara, sio riba. Ni kama wewe mfanyabiashara, mfano anakuja mtu dukani anataka kununua gari, namuuliza he, unayo cash? Kama unayo cash bwana, gari hapa milioni 5. Kama huna cash unataka kununua kwa mwaka mmoja utanilipa, basi itabidi uinunue kwa milioni 6. Hii wamekubaliana wanachuoni, kwa sababu biashara wanaita bai'u bitaksit au bai'u bitajil, imeruhusiwa, haiko katika sura ya riba, kwa sababu benki nayo imegeuka ni wafanyi biashara, tofauti na benki ya riba ambayo ni conventional. Hii kazi yake nakupa pesa, halafu wewe unaweka dhamana ya nyumba, hati ya nyumba yako au kitu chochote. Umeshindwa, wanauza shamba lako, wanauza nyumba yako, wanauza gari yako, wanauza kitu chako. Lakini hii nao benki nao wanaingia kwenye riski ya biashara, inabidi wao wananunua gari ile, halafu wanakuuzia. Sasa hapa katikati, kwa sababu wewe umeahidi utanunua, je, usiponunua wampata hasara? Umeahidi tu bwana, ninunulieni mimi nitanunua. Ah, sasa uko wewe uko kwenye riski na wao, ndio inavyotakiwa. Maana ya biashara, tijara, tofauti na riba. Riba ni kwamba hakuna riski, nimetoa nitapata tu, lakini biashara kuna kupata na kukosa. Sasa haya mambo, wafanyabiashara wameingia kwenye balaa haya, na wanapata utajiri wa haraka haraka, hawajui kasbu yao ni haramu. Wengine wanajua, lakini hawajui uzito wa uharamu wake. Kwa mfano kama riba, riba imefananishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na kumuingilia mama yako mara 40 ubaya wake. Si jambo dogo hili, na ukifanya riba umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya yamesababishwa na nini? Ni watu kutojua dini yao, ndio matatizo makubwa haya. Lakini sasa wapi wataipata dini yao? Pana challenge hapa kubwa sana, na mimi nazungumza mara nyingi kutolea mfano kule Tanzania. Ni wapi utampeleka mtoto wako asome dini? Ukimpeleka hizi government school hizi, kwanza kule wametangaza elimu bure from standard 1 mpaka form 6,
kule tunaita form 6 A level, yani secondary school, bure. Wewe utalipa labda nguo zako, mzazi utamlipia mtoto nguo za skuli, uniforms au madaftari, kalamu, lakini hakuna ada, wanasema fees, hakuna kabisa. Sasa kule serikalini, tofauti na Kenya, nyinyi mko biheri wallahi, alhamdulillah. Habari ninazopata Kenya kwamba kodi za wananchi pia ndizo zinaruhusu serikali kuajiri walimu mpaka na wadini. Naona difference baina ya Tanzania na Kenya. Kenya serikali, Tanzania imetangaza kwamba serikali haina dini. Kwa hiyo tutaweka vipindi vya dini katika madarasa, lakini ni juu ya Waislamu wenyewe au Wakristo kupeleka walimu. Katika week kuna kipindi kimoja 45 minutes only for one week. Ukienda kwenye school nani headmaster's office utakuta timetable ya periods pale, utakuta kuna Islamic knowledge siku ya Alhamis saa 5 kamili mpaka saa 5 na dakika 45. Lakini nenda kaingia hapa mashule, ulizie, je, watoto wanasoma dini? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu serikali hayalipi mshahara. Wajitokea baadhi ya Waislamu wanaikwenda kusaidia, kujitolea fi sabilillah, lakini hakuna mtu anafuatilia, wamehudhuria, hawakuhudhuria, kwa sababu hawalipi mshahara. Atakwenda siku mbili tatu, siku nne, kashughulishwa na mambo yake huyo. Kwa hiyo matokeo yake mpaka maeneo ya Waislamu, kwa mfano kwetu Tanga kuna government schools ziko nyingi sana, lakini wallahi mtoto kuanzia standard 1 mpaka standard mpaka form 4 tunaita secondary school hajui chochote katika dini. Kama ikiwa bahati mzazi hana juhudi pembeni ya kwamba mwanangu kimaliza skuli saa 9 kule maliza au saa 10 mara nyingine arudi nyumbani ale chakula ajirefresh labda oge halafu ende madrasa only 1 hour kwa siku, na madrasa zetu mnajua hazina nidhamu, hakuna attendance register, hakuna cho mtoto akija sawa hakuja sawa sana, mwalimu mkali ukuja kuchapa bakora tu, hamna kitu. Kwa hiyo hata ile idadi namba ya watoto wanakwenda kusoma dini ni ndogo sana. Halafu istoshe sasa, kwa sababu kuna competition za mashule kufanya vizuri katika mtihani hii ambayo ni national hii, wanafunzi wakimaliza masomo jioni saa 9 saa 10 alasiri, wazazi wao wanalipa tuition fees za kuwasaidia wapate kufaulu mitihani. Kwa hiyo kuna tuition zinafanywa pembeni, mwanafunzi analipiwa na mzazi wake kila somo moja karibu shilingi 10,000. Wakati huku madrasa mwezi mzima mzazi anatakiwa shilingi 500 halipi. Maona njia ambayo imetumika hii ya kuweza kuua Uislamu kwa njia ya kisayansi kabisa. Imekuwa ni taabu sana kumpata mtoto ambaye amesoma dini hasa. Kwa nini? Kwa sababu wengi katika wazazi hawana himma na dini yao, kwa sababu wao nao wamelelewa katika sistemu hiyo. Kwa hiyo dini kwao wanaona ni kitu, ni part time tu, hakuna kitu ambacho kina faida na wao. Hasa ukienda kumpeleka mtoto madrasa ya dini, mimi nakumbuka wakati ninakwenda kusoma, nimemaliza secondary school ya serikali nakwenda kusoma Saudi Arabia, wale marafiki zangu walikuwa wananiambia unakwenda kusoma nini? Naambia nakwenda kusoma dini. Ah, yani wewe unakwenda kusoma Qur'an? What next? Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Qur'an huna future. Na kweli ukiangalia wakati ule maisha ya masheikh walikuwa wanakaa wanaishi, hawana impact yoyote katika maisha yao zaidi ya kwamba wakipata hizo senti wanazoletewa na wazazi wao shilingi 500 ambazo ndogo sana, ili wapate income wanakwenda kuwasomea wazazi majumbani tahlili, sijui khitma, au mfano kama kuwa siku ya kuzika kusoma khitma pia ni pesa unatoa. Yani wamejitengenezea namna ya kucollect income
ili wa survive wao waishi. لا إله إلا الله.